What's going on? This is Kunde Boy Harmonize. I want to shout out to Bongo Forever, shout out to EA Award for recognizing our talents all over the world, especially Africa, Tanzania. And Katuzo Zoshinda, from the Tuzo Artist of the Year. Then from the Best of East Africa and Bongo Forever. This is so special. Here in the school too, I mean, what kind of clown? This clown. King of East Africa, Bongo Forever. Woo! Wow. Lakini pia ajigire ni artist of the year. Thank you so much EA. Wadau Bongo Forever, we did this. This is for us. And nategemea kuwa mjini Dar es Salaam Jumatatu, Monday, and yeah, of course, tutakuwa na little celebration. Mwana basi nashukuru wadau wote ambao wamenipigia kura. EA, thank you so much. Bongo Forever kwa ujumla, wadau wa sanaa wote, viongozi wa serikali, waziri, naibu waziri, makatibu. Lakini this is we did for mama. So I kept this tuzo tatu zote kwa mama. Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Boom. Tukutane Jumatatu ya kwanza.